Vijana power. Bwana quality. Vijana power. Vijana power. Amuongei vijana power. Mimi naitwa Kevin Oyuko Kimbi Kimbi. Na kuanzia kesho tunaanza hiyo mbio tena. Tutapiga na nyinyi chuomi Ruto. Ruto. Ruto umeua. Endo ulambe damu mahali uliulia huyo mtu. Tunajua umepanga majini state house. Tunajua umepanga mashetani huko. Tunajua umepanga majini mapepo yenye likusaidia kupata hiyo uongozi. We are coming for you. Raila Molo Dinga. Fungua macho uone. Ruto anakuchezea. Hii mambo ya kuweka kina babu wino, kina ledama lekina pale. Wachana na hiyo mambo ya parliament. Rudi kwa barabara. Hapo kwa barabara ndio utapata hiyo kitu. Huko mahali unaenda kwa parliament, unajua Ruto anafanyaga nini? Ameshalipa ule kiparanguto anaitwa Jalango. Ameshalipa hao wajaluo wengine wanakaa wakora wakora. Sasa rudi kwa barabara ya pili. Raila Molo Dinga, tunakuomba raundi. Hakuna kurudi nyuma. Na kama unafanya tunafanya hii maandamano juu ya unga. Heri tukae kwa nyumba. Sisi zote tumekimbishwa. Hakuna mtu ana mguu, hakuna mtu mguu yake ifanye kilingi chong hapa. Kila mtu mguu inafanya kilingi chong, kilingi chong. Ni kweli. Na tunasema ukweli. We are speaking the truth. Raila, sahi kiuno yangu haifunction mzuri. Sababu ya rungu ya polisi ya town. Alivunja kiuno. Hii msipa ya hapa. Hata nikijaribu kukompress. Haiji kompress. Mbaka saa hii mimi nikitembea. Mguu inakataa barabara inaenda tu kilingi chong, kilingi chong. Tafadhali Raila Molo Dinga. Tumepitia shida mingi sana. Tangu tuanze maandamano. Watu wetu wengine wamekufa, wengine hata tujui wako wapi. Sasa hivi tumetoka kwa matanga ya Derek. Na mimi nakuomba Derek. Roho yako isipumzike na amani. Derek gwara Ruto. Gwara kichwa. Gwara shingo. Gwara matako. Nyonga yeye. Nyonga yeye. Nyonga yeye. Nyonga kabisa. Asanteni sana. 5 minutes.